Kwa muhtasari, kitabu cha Warumi 7. Kitabu cha Warumi 7 ni kitabu ambacho pia tulifanikiwa kuweza kukiangalia. Warumi sura ya 7 inaonyesha jaribio ambalo mwanadamu analifanya katika juhudi ya kuweza kuishinda dhambi, lakini mwisho wa siku anakuta dhambi inamshinda yeye. Kwa hiyo kitabu cha Warumi 7 kinatuonyesha maana halisi ya dhambi. Tuliona kwamba ipo maana ya dhambi ambayo wengi huwa tunaitafsiri. Tumeshaona vipengele vitatu vya dhambi. Tumeshaona dhana tatu za dhambi. Lakini sasa tunakuja dhambi ni nini? Tukaona maana ya kwanza ya dhambi ni ile ambayo huwa tunainukuu kwenye waraka wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana anasema waraka wa kwanza wa Yohana kila atendaye dhambi afanye uasi. Dhambi ni uasi. Ni 3:4. Okay, isome kwa Kiingereza. Whoever committed sin transgresseth also the law. For sin is the transgression of the law. Whoever committed sin transgresseth also the law. For sin is transgression of the law. Ndicho inachozungumzwa pia na Warumi 7. Singa litambua dhambi kwa njia nini? Ya sheria. Kwa hiyo dhambi ni uasi wa sheria. Tukaona hii haitupeleki kwenye ruti. Nini kinachotupeleka kwenye ruti? Yohana sura ya 8. Yohana sura ya 8 inatupeleka kwenye ruti ya kutuonyesha dhambi. Yohana sura ya 8. Yohana 8 na lile fungu la 34, Yesu anaenda kwenye ruti, anasema amin amin. Yesu akawajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa nini? Ni mtumwa wa dhambi. Kwa hiyo tukaona dhambi, kutenda dhambi ni utumwa. Kama kutenda dhambi ni utumwa, dhambi inawatumikisha watu. Na kama dhambi inatumikisha watu, ni nani mwenye sifa ya kutumikisha zaidi ya Bwana? Kwa hiyo dhambi ni bwana wa mtumwa. Tena anayemtumikisha mtumwa bila nini? Bila hiari. Na ndio vita ambayo tunaiona katika Warumi 7. Paulo anasema kila nilitendalo sifanye nini? Silipendi. Warumi sura ya 7 fungu la 14 inatuonyesha sasa namna utumwa huu ulivyo. Anasema fungu la 14, kwa maana tunajua ya kuwa torati asili yake ni rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya nini? Dhambi. Chini ya dhambi. Kwa hiyo Paulo anazungumzia sifa za mtu ambaye ameuzwa chini ya dhambi. Anasema maana sijui nifanalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nisiyolipenda, lile nilichukialo ndilo ninalolifanya nini? Nalitenda. Kwa hiyo utajuaje kwamba wewe ni mtumwa wa dhambi? Kama dhambi unafanya, kuchukia dhambi hakutakufanya kwenda mbinguni kama hiyo dhambi haujaiacha. Na ndicho kinachozungumziwa na Paulo hapa. Kwa hiyo Paulo anasema ilifikia hatua akaijua torati, akaijua sheria, akayajua mapenzi ya Mungu. Na baada ya kuweza kujua, akajua kuna fursa ya kuwa huru. Na baada ya kujua fursa hii ya kuwa huru, ndio ikamfanya aumie zaidi. Kwa sababu alifanya attempt ya kuweza kuishinda dhambi kwa nguvu zake, na ndipo akajikuta kile anachokichukia ndicho anachofanya nini? Ndicho anachokitenda. Na tukaangalia hapa, tukagundua kwamba Paulo anazungumzia katika nafsi yake kabisa, nafsi ya kwanza, hazungumzi kwa mtu mwingine. Na iki anachokizungumzia ni maisha ambayo yanaburuzwa, maisha ambayo yanaendeshwa na dhambi. Lakini Paulo anachotuonyesha, anaonyesha hali ya wengi ambao wanaitwa Wakristo leo. Hiyo akiuhalisia sio Wakristo. Wako ndani ya kanisa, kwa sababu Paulo anasema aliacha dunia na mambo aliyokuwa anayafanya. Na baada ya kuweza kuacha dunia, hakuonekana kwamba ni mpagani pase, alionekana ni mtu wa kiroho. Lakini ni mtu wa kiroho anayeishi maisha gani? Anasema kuna dhambi ambayo pamoja na kuwa mtu wa kiroho alichukia ile dhambi, tofauti na mtu wa duniani ambaye anaipenda, alichukia, lakini akajikuta anaendelea kutenda dhambi. Wakati fulani Paulo akasema yawezekana tatizo ni akili.
Kwa hiyo akailisha akili yake neno la Mungu. Na alivyoilisha akili yake neno la Mungu, anasema akafikia hatua akawa anaifurahia torati kwa utu wa rohoni. Lakini mwilini ni nini anachofanya? Anatupatia majibu hapa fungu la 15 Warumi 7, lakini sijui nifanyalo kwa sababu lile nilipendalo sifanye nini? Sitendi. Bali lile nilichukiao ndilo ninalofanya nini? Watu wengine wakiuliza kwamba dhambi inanisumbua, anasema tatizo ni akili yako. Umeweka mambo machafu yasiyofaa. Yaani kuilisha akili mambo mazuri haitoshi. Kwa sababu Paulo aliilisha, na anasema akafikia hatua. Ni nini kilichodhihirika? Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda na ikili ile sheria ya kuwa ni nini? Ni njema. Kwa hiyo alichukia sheria? Hakuichukia. Paulo alikuwa ni mshiriki wa kanisa, sio mshiriki? Mshiriki. Anapenda effort au hapendi? Anapenda. Si ndio kuipenda hiyo torati na akaikiri kuwa ni njema. Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo wapi? Ndani ya. Nini kinachomsumbua? Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, fungu la 18 Warumi 7, yani ndani ya nini? Ya mwili wangu. Tulishaona mwili ni asili ya nani? Ya mwanadamu. Kwa hiyo ndani ya sehemu moja wapo ya Paulo katika sehemu zile tatu, ndani ya mwili wangu halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sifanyi nini? Sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikae wapi? Ndani yangu. Anaendelea kusema fungu la 21, basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lilo jema lipo lilo baya. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa wapi? Wa ndani. Fungu la 23 inatueleza shida. Lakini katika viungo vyangu. Katika sehemu gani ya asili ya mwanadamu? Viungo kwenye mwili. Lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu. Akili yangu. Kwa hiyo hapa kuna sheria ngapi? Mbili. Kuna sheria iko mwilini, kuna sheria iko akilini. Anaendelea kusema, na kunifanya mateka wa ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Tatizo ni nini? Situlio, tatizo ni nini? Sheria ya nini? Ya la. Ni hii ukifika kwenye Warumi 8 tuliona kwamba inaitwa nia ya mwili. Anasema kwa kuwa ile nia ya mwili haitii sheria ya Mungu, na kama haiwezi kufanya nini? Haiwezi kuitii. Ni hii kwenye Warumi 6 anaita utu wa nini? Utu wa kale. Kwa hiyo ni nini kinachotumikisha watu? Sheria ya dhambi. Nia ya mwili, carnal mind. Utu wa kale. Kwa hiyo solution ni nini? Ni kuondoa mwili. Mwili sio tatizo. Kwa sababu mwili wenyewe uko pale kutii yule kamanda aliyeko karibu. Ambaye yuko karibu sasa hivi ni sheria ya dhambi. Shetani ndio yuko karibu. Na sasa suluhisho ni nini? Tukadraw kielelezo ambacho kinatuonyesha. Kwa hiyo hapa tayari kwenye asili ya mwanadamu kuna kitu cha nne ambacho ni foreign. Jamani tunakwenda pamoja eh? Paulo ana mwili, ana akili na ana roho. Lakini kuna kitu kingine kimeongezeka kwenye mwili. Si anasema ninapoangalia kwenye viungo vyangu kuna kitu gani? Sheria ya dhambi. Hiyo tatizo ni nini? Ni roho. Tatizo ni nini? Mwili. Tatizo ni nini? Akili. Sheria ya dhambi ambayo ipo katika maisha yake. Hii ndiyo inayokufanya kitu unakichukia lakini unaendelea kukitenda. Na tulidraw mfano mzuri sana kwa wana wa Israeli. Sasa
Naomba nianze hiyo kwa kusoma hii kitabu Desire of Wages. Tukaangalia Mungu anashughulikaje na hili tatizo. Tukagundua kwamba katika ungamo linalokubalika Mungu anafanya kazi ngapi? Kazi tatu. Kazi ya kwanza ni revival, uhuisho ambao sisi tumeizoea kwa neno la uamsho. Kazi ya pili matengenezo. Na kazi ya tatu ni upatanisho wa mwisho. Na tukaona uamsho unawakilisha ni, unawakilisha kitu gani? Anasema kufanywa upya kwa maisha ya kiroho, kuhuishwa nguvu za akili na nini? Na roho, na ufufuko katika kutoka katika kifo cha kiroho. Ndio maana ya uamsho. Naelezwa hiyo kwenye kitabu cha matukio za, ya siku za mwisho, ameielezea vizuri sana. Kwa hiyo uamsho kwa kifupi, tukaona uamsho unashughulika na tatizo moja, matengenezo yanashughulika na tatizo la pili, na upatanisho wa mwisho unashughulika na tatizo jingine. Kimsingi kuna matatizo mawili. Tatizo la kwanza tunaloiona katika Warumi 7 ni nini? Ni huyu mtumwa kulazimishwa kutenda kile asichokitaka. Kwa nini? Kwa sababu kuna shida. Shida aliyonayo ni nini? Bado ni mtumwa. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ni mtumwa hawezi kutenda kazi za haki. Na kinachohitajika ni nini? Ni uamsho. Uamsho unashughulika na tatizo gani tuliona? Tatizo la utumwa wa dhambi. Jamani tuko pamoja? Uamsho unashughulika na tatizo gani? Tatizo la utumwa wa nini? Wa dhambi. Na ndio maana Mungu anapowatoa Israeli kutoka Misri, kitu cha kwanza anachodili nacho ni uamsho. Na huo uamsho unafanyika kupitia huduma za patakatifu. Katika huduma za patakatifu tuna sherehe saba. Katika hii sherehe, sherehe ya kwanza kabisa inashughulika na utumwa wa dhambi. Ni sherehe iliyofanyika tarehe ngapi? 14 mwezi wa kwanza. Jamani tuko pamoja eh? Tarehe 14 mwezi wa ngapi? Mwezi wa kwanza. Sherehe gani? Pasaka. Sasa sikia mjumbe wa Mungu anachosema, nabii wa Mungu anasema katika kitabu hiki The Desire of Wages, utaenda ukurasa wa 52. Desire of Wages ukurasa wa 52. Anasema maneno yafuatayo. All the ceremonies of the feast were types of the work of Christ. The deliverance of Israel from Egypt was an object lesson of redemption, which Passover was intended to keep in memory. Which feast was ordained by God to keep in memory the redemption of Israelites from the slavery of Misri? Passover. Kwa hiyo tunapojifunza Pasaka, tunajifunza deliverance, ukombozi kutoka kwenye utumwa wa nini? Wa dhambi. Naamini naeleweka vizuri. Kwa hiyo tunapozungumzia ufufuo kutoka katika kifo cha kiroho, tunazungumza Passover feast. Tunapozungumzia Passover, tunazungumza uamsho. Tuko pamoja? Na mimi naeleweka vizuri. Si unaona historia yetu ni kutenda dhambi na kuungama na kurudi tena kwenye anguko la dhambi ile. Na tumeona kwenye Yohana ushahidi, tulishajifunza kwamba ushahidi kwamba umesamehewa dhambi yako, anasema Kristo ataitakasa. Jamani tuko pamoja? Kwa hiyo ukirudia, ina maana kwamba hiyo dhambi bado ipo, haijatakaswa. Na kama haijatakaswa, haujasamehewa. Kwa sababu Kristo ni lazima afanye yote mawili au asifanye kabisa. Hawezi akakusamehe tu asiitakase. Lazima aweze kutakasa. Na ndio tuliona mfano kwa wana wa Israeli. Kwamba wanapotumikishwa Israeli, Israeli wanapokuwa Misri,
ni kiwakilishi kinachoonyesha utumwa wa dhambi, mwana wa Mungu anapokuwa katika utumwa wa nini? Wa dhambi. Anaitwa mwana wa Mungu kama hawa ni uzao wa Ibrahimu, na wapo duniani ili waweze kujenga ufalme wa nani? Wa Mungu. Lakini nguvu waliotumia, waliotakiwa kutumia kujenga ufalme wa Mungu, wanajenga ufalme wa nani hapa? Wa shetani. Ufalme wa Farao ndio wanaojenga. Na anapojenga ufalme wa Farao, sio kwamba alipenda, alichukia, alikuwa hapendi. Kama mtu anavyofanya dhambi yuko ndani ya kanisa, hapendi, na unakuta kufanya kazi ya Mungu anapenda kabisa. Na sasa siku imeisha, ameshakula chakula cha jioni, anakuja mbele za Kristo, anaungama. Na hii ungamo anaolifanya sio ungamo linalokubalika. Kwa sababu gani? Anaungama kwa makosa aliyoyafanya siku nzima. Kwa nini anajenga ufalme wa Farao? Nini kinachosababisha ajenge? Ni kitu gani? Ni mtumwa. Unadhani angekuwa huru angejenga? Singejenga. Na sasa anaungama dhambi. Baada ya kuungama wakati wa usiku, kuna kitu anachosahau kukiungamia. Ni kitu gani? Anaungama yale aliyoyafanya. Kama ni kufyatua matofali, kama alifyatua, kama ni kujenga mapiramidi, na yote aliyoyafanya. Lakini anasahau kitu kimoja, kwamba yeye ni mtumwa. Na ndicho tunachokosea wengi. Tunaungama dhambi tulizozifanya, tunasahau kwamba dhambi zile tulizozifanya ni kwa sababu ya asili tulionayo. Sisi ni watumwa. Na ndipo ikafikia hatua tulisoma katika kitabu cha Kutoka, sura ya pili, inasema wana wa Israeli wakamlilia Mungu kwa sababu ya nini? Utumwa. Ya utumwa waliokuwa nao. Kwa hiyo Israeli ni mimi na wewe. Utumwa waliokuwa nao Misri, Misri ni dunia ya dhambi. Utumwa waliokuwa nao ni utumwa wa dhambi ambao tunao mimi na nani? Na wewe. Na waliendelea kuwa watumwa so long as Farao yuko juu ya kiti cha nini? Kiti cha enzi. Na ndio maana ili waweze kutoka Misri, Farao anamwakilisha nani hapa? Shetani. Ambao kwenye Warumi 7 ni kitu gani? Paulo anasema ninapolazimishwa kufanya nisipokipenda ndipo naangalia. Anasema katika viungo vyangu ninaona kuna sheria ambayo inapingana na sheria ya nini? Ya akili yangu. Sheria ya dhambi, utu wa kale. Kwa hiyo hii sheria ya dhambi inawakilishwa na Farao kwenye sinari ya kitabu cha Kutoka. Israeli hata wangeungama vipi na kuumia, in fact wangechukia kufanya dhambi wakiwa utumwani, ingeongeza viboko kutoka kwa mwana wao. Kwa sababu kwa kadri anavyokataa anafanya tatizo liwe kubwa zaidi. Kwa hiyo suluhisho la dhambi sio kuichukia tu intellectually. Na sio kupiga magoti na kulia, na sio kujitoa kama watu wanavyojitoa. Sisemi kujitoa ni shida. Ila watu wanajitoa, kila Jumamosi anajitoa, analia kabisa, anasema jamani mniombe, niweze kuiacha hii dhambi. Sababu shida ni moja, ni mtumwa. Na so long as Farao yuko kwenye kiti cha enzi, hawezi akawaruhusu Israeli waweze kutoka Misri. Na ndipo Mungu analeta uamsho. Na uamsho sasa ndio akaleta kwa njia ya sherehe ya Pasaka. Na tukaona uamsho ndio mwanzo wa ukombozi. Ukombozi kutoka katika utumwa, na alikusudia kuweka sherehe ya Pasaka iweze kuweka katika memory. Naomba tuelewe kitu hiki. Tusichanganye. Pasaka. Nimesema tusichanganye. Pasaka na nini? Na meza ya Bwana. Jamani tuko pamoja. Pasaka leo inawakilishwa na ubatizo. Na utagundua kwamba Pasaka kila aliyeshiriki alishiriki akiwa ni mtumwa wa dhambi, hata hajabatizwa. Meza ya Bwana wanashiriki na waliobatizwa peke ya tuko pamoja. Kwa hiyo tusichanganye. Mungu anaamua kuweza kutoa. Tuliona uwisho, kwa hiyo ni mwanzo wa ukombozi. Matengenezo ndio tutaangalia leo ni muendelezo kile kinachofanyika kila siku. Kwa hiyo uwisho ulifanyikaje?
upatanisho wa mwisho sasa tunaona kwenye uamsho Mungu anashughulika na tatizo la utumwa, anatutoa kwenye utumwa wa dhambi. Na kwenye matengenezo ameshatoa kwenye utumwa, tulikuwa kwenye shule ya shetani. Bado tuna mawazo na manadharia potofu ambayo hata Israeli wakati wanatoka walikuwa nayo. Si tumesoma kwenye kitabu cha Kutoka? Eh? Mungu amewakomboa, kweli wametoka utumwani. Lakini bado wana mawazo na dhana kwamba chakula tunachotakiwa kula, tusipokula nyama tutakuwa na njaa. Na Mungu anawaambia hicho sio chakula. Ni mawazo na nadharia potofu walizokuwa nazo. Ndio maana Mungu aliruhusu jangwani ili aweze kuwafundisha yale yote yatoke wafae kuweza kuingia Kanaani. Kwa hiyo katika hiyo sherehe ilikuwa ni lazima mambo kadhaa yaweze kufanyika. Kwa hiyo tuliona dhambi ni utumwa, na mambo hayo ni mambo sita. Jambo la kwanza ilikuwa ni tohara. Tohara kwenye kitabu cha Kutoka kinaelezea vizuri. Tutasoma kwa wakati wetu. Hatutaweza kuisoma sasa. Kutoka sura ya 12 inaelezea haya mambo yote, ndicho tulichokiangalia katika siku ya Jumatano. Kitu ambacho Mungu alikifanya kuweza kuwatoa wana wa Israeli kutoka utumwani Misri. Alifanya kitu gani? Jambo la kwanza, tohara. Akasema mtu awaye yote ambaye hajatahiriwa asishiriki. Asishiriki kula Pasaka. Jambo la pili akasema mtachinja mwana kondoo, ambaye inawakilisha kumchagua nani? Yesu Kristo. Kama mbadala wetu. Tohara inawakilisha nini? Situliona historia ya tohara, si ndio? Ibrahim kaambiwa utazaa mwana, akafanya juhudi zake, matokeo yake akamzaa nani? Isaka. Ishmaeli. Akamzaa Ishmaeli. Baada ya kumzaa Ishmaeli, Mungu anamwambia kiungo ulichotumia kumzaa Ishmaeli ni lazima ufikie hatua kikatwe. Kukataa matendo ya mwili tunayoyafanya ili kupata recommendation mbele za nani? Mbele za. Na baada ya kuweza kukubali kuweza kufanya hivyo, ndipo kutokea hapo tendo hilo lilisimama tohara kuwakilisha kuyakataa matendo ya mwili. Baada ya hapo kuchagua mwana kondoo. Kaona hilo karibia dunia nzima, watu wote wamemchagua mwana kondoo. Wanasema mimi ninamwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha. Lakini tukasema hiyo haitoshi kutoa kwenye utumwa wa dhambi. Tuko pamoja? Si unajua wapo hata majambazi wanaenda kuimba wanaomba Yesu Kristo aweze kuwasaidia. Wanamuamini. Lakini bado ni majambazi. Kwa hiyo kuchagua mwana kondoo. Okay. Jambo la tatu inatakiwa kumchinja nani? Mwana kondoo, ambayo inawakilisha ulinzi wa damu ya Kristo ambayo inatufunika na kutuvika haki yake. Na baada ya hapo sitaweza kuizungumzia sana kuchukua damu ya mwana kondoo. Walipaswa kuweza kuchukua damu ya mwana kondoo na kuipaka katika miimo ya mlango. Kwa hiyo kuchinja mwana kondoo, kando ya kumuamini Kristo, tunatakiwa tuweze kukubali damu yake iliyomwagika pale msalabani kama kitu pekee kinachotupatanisha na Yesu Kristo, kinachoturudisha katika umoja na Mungu. Jambo la nne, walipaka damu ya mwana kondoo katika miimo ya mlango. Na ndio maana yule malaika alipokuwa anapita, alipokuta door posti zimepakwa damu, alifanya nini? Aliruka. Inawakilisha nini? Damu ya Kristo. Baada ya kuvikwa haki yake, angamizo litakapokuja, kitakacho tufanya tusiangamizwe ni haki ya Kristo. Ndiyo itakayo tukava. Ndiyo kupaka damu ya mwana kondoo kwenye miimo ya nini? Mlango. Milango ya nyumba zetu. Kumla mwana kondoo haitoshelezi tu kwamba tumemuamini, tumemchagua, tumekubali kuyaacha matendo ya mwili na damu yake inatulinda. Tunatakiwa kumla mwana kondoo kila siku. Tunamla kwa njia ya neno lake. Tunamla kwa kuweza kumpokea Yesu Kristo.
Na jambo la mwisho kifo cha mzaliwa wa ngapi? Kifo cha mzaliwa wa kwanza. Israeli walikuwa ni watumwa wa Misri. Kila mzaliwa wa kwanza wa Misri alikuwa ni Bwana ambaye aliwatumikisha wana wa Israeli. Kwa hiyo pigo la kifo cha mzaliwa wa kwanza inawakilisha kwamba hakuna tena farao atakayekalia kiti cha nini? Cha enzi. Katika hali halisi inawakilisha utu wa kale, sheria ya dhambi, moyo wa jiwe. Mume wetu wa kwanza lazima afe. Kwa hiyo tunahitaji vifo vingapi ili tutolewe katika utumwa wa dhambi? Vifo vingapi? Vifo viwili. Kifo cha kwanza ni cha nani? Cha mwana kondoo. Alikufa kwa hiari, si ndio? Kifo cha pili ni kifo cha nani? Cha bwana, cha bwana mzaliwa wa kwanza. Cha mzaliwa wa kwanza ambaye anawakilisha utu wetu wa kale. Kifo hichi kinakamilika. Malizia na hapo, kinaelezewa katika kitabu cha Warumi sura ya 6, inaelezewa vizuri. Kifo hiki kinafanyikaje leo na ufiaje utu wa kale? Warumi sura ya 6. Sasa Warumi sura ya 6 kuanzia fungu la kwanza ukienda mpaka fungu la 5 inaelezea namna ya kufa na Kristo. Tuko pamoja? Inaelezea namna ya kufa na nani? Na Kristo, ambao kwa kifupi nazungumzia ubatizo, kuzaliwa upya. Kwa hiyo tunapozungumzia revival, tunapozungumzia uamsho, tunapozungumzia Pasaka ambayo iliwatoa Israeli kutoka utumwani Misri, tunazungumzia nini? Ubatizo. Jamani, tuko pamoja? Na ndio maana uamsho unafanyika at once. Matengenezo ni lifetime process. Uamsho unaweza ukafanyika at a moment, ndani ya muda mfupi. Matengenezo yanafanya muendelezo baada ya uamsho. Fungu la 6, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja na nani? Naye. Kwa lugha rahisi anasema uliuliwa, ulikufa pamoja naye. Ulikufa kwa njia gani? Nyuma anasema fungu la 4, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake. Turudi fungu la 6. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye ili mwili wa dhambi ufanye nini? Usibatilike. Kwa hiyo Warumi 6 fungu la 6 inazungumzia vifo vingapi? Viwili. Kifo cha utu wetu wa kale na kifo cha Kristo. Tuko pamoja? Kwa hiyo suluhisho linaloshughulika na tatizo la utumwa wa dhambi ni uamsho. Uamsho ni nini? Ubatizo. Kuufia utu wa kale. Okay. Matengenezo. Ni kuhuishwa kutoka katika kifo cha kiroho ambao tumekwisha kuangalia. Sasa matengenezo, inasema kugeuza taratibu, badiliko la mawazo na nadharia, tabia na nini? Na utendaji. Kwa hiyo hapa kuna cause and effect. Kumbuka tunaangalia ungamo linalokubalika. Ungamo linalokubalika kwa kifupi ni lile ambalo Kristo anatusamehe dhambi na kututakasa, kutusafisha. Ni kitu gani alichokiweka kushughulika na utakaso? Ili afanye utakaso ni lazima amuondoe Bwana sheria ya dhambi, utu wa kale, si ndio? Sheria ya dhambi inaondolewaje? Kupitia kuufia utu wa kale. Tunakufaje? Kwa njia ya kuzamishwa kwenye nini? Kwenye maji. Kwa Israeli ilikuwa ni kupitia Pasaka. Ikishakamilika hiyo hatua, tunakuja hatua ya pili. Kwenye ungamo linalokubalika, hiyo process inaendelea. Na hii process inayofuata ni process, ni mchakato wa maisha yote. Mchakato gani? Matengenezo.
Uhamisho unashughulika na tatizo la kwanza, tatizo la kutoka kwenye utumwa wa nini? Wa dhambi. Kwa hiyo mtu ambaye ametoka kwenye utumwa wa dhambi ana uhuru wa kuchagua kwamba arudi kutenda dhambi au asirudi. Sio kwamba dhambi imekoma, ila sasa ana freedom of choice. Wakati ambaye hajatolewa kwenye utumwa hana uchaguzi. Yaani vyovyote atakavyofanya atajikuta anarudi kule kule. Kwa sababu Farao bado hajafa. Utu wa kale bado haujaondolewa, sheria ya dhambi, nia ya mwili bado haijaondolewa, moyo wa jiwe. Na sasa kwenye matengenezo, baada ya mtu kuweza kutolewa katika utumwa wa dhambi, kumbuka anatolewa kwenye utumwa, akili aliyo nayo ni ile ile iliyopitia kwenye shule ya shetani. Na mwili ni ule ule. Baada ya kubatizwa, mwili ni ule ule. Na tamani zile zile, tumbo aliondoki na viungo vingine haviondoki. Sasa haya matatizo yanayobaki yanashughulikiwa na matengenezo. Na ndio maana anasema matengenezo ni kugeuza taratibu, badiliko la mawazo na nadharia. Kwa hiyo kuna mawazo na nadharia vinatakiwa viweze kufanya nini? Kubadilishwa. Ili hatimaye tabia na utendaji viweze kubadilika. Yaani mawazo na nadharia vikishabadilishwa, tabia na utendaji utafanya nini? Utabadilika. Okay? Kwa hiyo tumeshaona baada ya ukombozi kutoka katika utumwa, kazi ya matengenezo sasa inaanza. Sasa Israeli wakati wako Misri hawakuwa na muda wa kuweza kujifunza kanuni za haki. Hawakuwa na nafasi ya kuweza kumwabudu Mungu wao. Kwa kifupi, hawakuwa na nafasi ya kuweza kupata elimu ya kweli. Sasa ilikuwa ni lazima kwanza watolewe kwenye utumwa wa dhambi ili waweze kupata nafasi ya kufundishwa na Mungu. Na hata sisi hatuwezi kufundishwa na Mungu kama tuko kwenye utumwa wa nini? Wa dhambi. Kuna chochote tutakachoweza kukifanyia kazi? Sasa mara tu walipopiga hatua kutoka Misri, ni nini kilichofuata? Waliingia moja kwa moja Kanaani? Hawakuingia moja kwa moja katika nchi ya Kanaani. Kwa hiyo hivyo hivyo hata sisi tukishatolewa kwenye utumwa kupitia ubatizo. Kwa hiyo tunapouishwa kutoka katika uzoefu wa kupitia uzoefu wa kuzaliwa mara ya pili, wa kukombolewa kutoka katika utumwa, katika muda huo huo hatui tayari kwa kuingia mbinguni. Ni kweli Mungu katutoa katika utumwa, lakini utagundua kwamba kuna dhambi, kuna mawazo na nadharia potofu ambazo bado zimefunikwa na damu ya Kristo baada ya kuweza kutukomboa. Na Kristo anahitaji afunue moja baada ya nyingine. Tunakwenda pamoja. Sasa anafanyaje? Tumeona ni kubadilishwa mawazo na nini? Nadharia. Tunabadilishwaje? Kupitia kuweza kuelimishwa upya. Sasa uzingatie, kuna mawazo na nadharia potofu, jambo la kwanza. Sawa? Jambo la pili, kuna roho, hisia potofu. Nitumie neno hisia, ni lugha nzuri zaidi. Jambo la tatu, kuna matendo potofu. Mawazo na nadharia potofu tulizo nazo baada ya kukombolewa huwa zinapelekea sisi kuwa na hisia potofu. Na kupitia hizi, shetani ana take advantage ya kutufanya tuweze kuingia katika matendo potofu. Kwa hiyo unaposhughulika na dhambi, usishughulike na kitendo. Matendo ni rahisi kuweza kuonekana na macho, na ndio tunayoyaona, na tukiyaona tunasema mwenzetu yuko mbali. Lakini hatutakiwi kumsaidia, hatutakiwi kushughulika na matendo tunayoyafanya. Matendo tunayoyafanya yanaonyesha nyuma yake kuna hisia. Matendo na hisia ni rahisi kuonekana.
lakini dhana na nadharia ni ngumu kuonekana. Yaani hapa tulipokaa kuna watu ambao wana dhana na nadharia potofu. Na ikitokea jaribu utaona hisia zinaanza kuamka. Hisia zikiamka anaenda kufanya matendo. Hiki ndicho alichokifanya shetani. Hapa sasa siku ya Pentekoste, si unakumbuka Pentekoste, sawa? Na watu wakajitoa, watu wakabatizwa. Walipitia uzoefu wa nini? Wa uamsho. Na Biblia inasema hata siku ile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, ina maana walikuwa wanaendelea kufanya nini? Kubatizwa. Kwa hiyo uamsho ulikuwa umefanyika, si ndio? Palikuwa na manung'uniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania kwa sababu ya wajane wao walisahauliwa katika huduma ya nini? Ya kila siku. Ni nini tunachokiona hapa? Manung'uniko. Manung'uniko yanatokea nini? Yanatokana na nini? Hisia. Kwa hiyo shetani alijua bado kuna nadharia na dhana potofu. Akasema kupitia hizi nitadili nazo uweze kuangusha. Huwezi kutegemea watu hawa ambao walikuwa na umoja, wamemwagiwa mvua ya masika, wanafanya kazi, watu maelfu wanabatizwa. Unaweza ukashangaa kitu kama hichi kuweza kutokea. Kwamba nanyie mnanung'unika kwa sababu mnaona kwamba wanawake wenu wanasauliwa katika huduma. Kwa nini? Acts of Apostles ukurasa 87 na 88 anasema maneno yafuatayo. Mioyo ya wale waliokuwa wameongoka kutokana na huduma ya mitume ililainishwa na kuunganishwa kwa upendo wa Kristo. Kwa hiyo walikuwa wamoja. Licha ya chuki za zamani, wote walikuwa wakipatana mmoja kwa mwingine. Shetani alijua kwamba kadri umoja huu ungeendelea kuwepo, angekuwa hana uwezo wa kuzuia kuenea kwa ukweli wa injili. Na aitafuta kutumia kwa manufaa yake tabia na nini? Mawazo. Si unaona Mungu anachoshughulika nacho kwenye matengenezo? Tabia na nini? Na hapa tuna mawazo na nadharia potofu nyingi. Na Mungu ndio anashughulika nazo. Najua kwamba ili niishi ni lazima nipokee mshahara mwisho wa mwezi. Na injili ikija tokeni muende mashamba, hauwezi kuelewa kwa sababu ya dhana na nadharia potofu. Na Mungu sasa ndio anajitahidi kuelewesha ufikia uelewe kwamba sio salary itakayo provide your needs, God will provide. Tuko pamoja? Hiyo ni nadha, ni dhana na nadharia potofu. Kwa hiyo alijua wana tabia na mawazo ya awali. Kwa hiyo mtu anapobatizwa tabia ipo. Kilichoondolewa ni yule Bwana anayelazimisha kwamba fanya hiki hata kama utaki. Sasa una hiari kufanya au kutokufanya nini? Sasa shetani anatake advantage. Kwa hiyo alitafuta kutumia kwa manufaa yake tabia za mawazo ya awali, akiwa na matumaini kwamba kwa kufanya hivyo angeweza kuingiza katika kanisa ishara za nini? Na utengana. Kwa hiyo alichoshughulikia ni nini? Kwa hiyo tuna mambo matatu hapa. Mabaki ya mawazo na nadharia potofu ambazo tunaruka nazo kutoa katika maisha ya kale baada ya kupata uamsho kama tulivyoona kwa wanafunzi wa Kristo. Jambo la pili, hisia na mitazamo potofu ambayo inaweza kukuzwa kutoa katika haya mawazo na nadharia potofu wakati tunapojitoa wajaribu. Jambo la mwisho. Mwisho kuna matendo maovu ambayo ni matokeo ya mwisho ya mnyororo huu wa chanzo na matokeo. Kwa hiyo kwenye reformation anashughulika na mawazo na nadharia potofu. Mfano mwingine, Yohana 13:1 hadi 17. Tunakutana na tukio hapo. Yesu ameleta huduma ya meza ya Bwana. Sasa baada ya kuweza kufanya nao, inasema ninyi mmekuwa safi lakini si nyote. In fact alileta ile huduma kwa ajili ya utakaso, kuweza kuyatakaso maisha yao. Kwa hiyo baada ya uamsho bado maisha yetu yanahitaji utakaso. Tuko pamoja?
Na ndio maana meza ya Bwana tunashiriki every now and then. Sikia. Natizayo kwenye ukurasa wa 146. Wakati Yesu alipojifunga mwenyewe kwa taulo ili kuosha mavumbi kutoka katika miguu yao, alitamani kwamba kwa tendo hilo kuwatakasa mafarakano, wivu na kiburi kutoka katika mioyo yao. Hili lilikuwa na matokeo ya kina zaidi ya kusafisha miguu yao yenye dhambi. Na shabaha yake ilifanikiwa. Akawatazama Yesu, aliweza kusema akiwatazama, ninyi mmekuwa safi. Sasa kulikuwa na umoja wa moyo upendo kila mmoja kwa mwingine. Walikuwa wanyenyekevu na wanaofundishika, isipokuwa Yuda. Kila mmoja alikuwa tayari kukubali mwingine ashike nafasi ya juu. Sasa kwa mioyo iliyotiishwa na yenye shukrani, wangeweza kupokea maneno ya nani? Maneno ya Kristo. Lakini bado kulikuwa na shida. Shida ilikuwa wapi? Pale Getsemani, ni nini kilichotokea? Jaribu. Si ndio? Baada ya jaribu kutokea, hawa ambao walitakaswa, kila mmoja alifanya nini? Bado kuna dhana nyingine potofu ilikuwa imebaki akilini mwao. Hizi ndizo zinazotusumbua. Yaani tunashindwa kufanya vingi kwa sababu zimefichika humo akilini. Wote wakatawanyika. Na mmoja kudhihirisha dhana potofu aliyokuwa nayo, akatoa upanga. Na akamfyeka yule askari. Sikio likatoka. Dhana potofu aliyokuwa nayo ni nini? Alijua ufalme wa Kristo ni ufalme wa dunia hii. Kumbe ni ufalme wa wapi? Wa mbinguni. Alizani unapandikizwa kwa nguvu za kijeshi. Kumbe unapandikizwa kwa nguvu ya neno la nani? Kwa nguvu ya neno la Mungu. Kwa hiyo wana inafikia hatua sasa, na sisi ataweza kuonyesha uongo wa nadharia hizo na kukukomboa kutoka kwenye hizo nadharia. Lakini wakati huu katika kazi ya matengenezo, Bwana anaweza kabisa kututakasa kutoka katika roho mbaya na kutusamehe kwa ajili ya matendo maovu wakati yanapokuwa yameungamwa kama inavyotakiwa. Sasa ungamo kama hilo ni lazima liwe si tu la uovu ambao tumetenda, bali pia roho mbaya ambayo iko ndani yake. Kwa hiyo tunapoenda kuungama, tunatakiwa tujue kando ya dhambi kuwa ni Bwana, dhambi ndio roho yetu, ndio uhai wetu unaobubujika ndani. Na sasa tunarejea patakatifu. Kristo anashughulika na hii matengenezo yanadhihirishwa na huduma ya patakatifu. Na hii huduma ni katika madhabahu. Ni huduma gani ambayo ilifanyika katika madhabahu? Ni huduma ya upatanisho, si ndio? Sasa, okay. Hiyo tumeshajifunza sana. Ni nukuu zinazotuonyesha umuhimu wa somo la patakatifu. Okay. Katika Walawi sura ya 4 maelezo yanatolewa juu ya kile kinachotakiwa kuweza kufanyika iwapo kuhani aliyetiwa mafuta alitenda dhambi. Kwa hiyo habari ya kuhani anavyotakiwa kuweza kuungama inaelezewa katika mambo ya Walawi sura ya 4 fungu la 3 hadi la 10 na ngapi? Fungu la 12. Jambo la pili, endapo mkutano wote walihitaji kuweza kuungama, maelekezo yapo mambo ya Walawi sura ya 4 13 hadi 21. Jambo la tatu, endapo mtawala alitenda dhambi, fungu la 22 hadi 26 inashughulika na hicho. Endapo mtu wa kawaida alitenda dhambi, fungu la 27 hadi 35 inaelezea ni nini ambacho alitakiwa aweze kukifanya. Sasa Biblia inatuambia katika Walawi sura ya 4 dhambi zilizoshughulikiwa hapa ni dhambi gani. Anasema mtu awaye yote akitenda dhambi pasipo kufanya nini? Pasipo kujua. Kumbuka kwenye huduma za patakatifu za kila siku zinafanyika baada ya wao kutoka utumwani wapi? Misri. Pasipo kujua. Kwa hiyo kazi ya kwanza ya Mungu ni nini? Ni kuleta hii dhana, nadharia potofu katika ujuzi.
kwamba dhana ulionayo na nadharia ulionayo si sahihi. Inasema Yohana 16:8, akisha kuja huyo Roho Mtakatifu atakuhakikishia ulimwengu. Sawa? Kwa hiyo anakuhakikishia kwamba hata hichi uliamini ni sahihi sio sahihi. Tuchukulie mifano ya dhana ambazo tunazo ni potofu. Tuanze na dhana tu kuhusu maisha. Tuko pamoja? Na dhana potofu kuhusu nini? Maisha. Dhana ya kwanza kabisa ni kuhusu elimu. Ni dhana potofu tulionayo wao watu. Kwamba mtoto ili aelimishwe lazima aende wapi? Aende shule. Lakini Kristo anatuambia kuna elimu ya kweli. Jambo la pili, ili niweze kufanya kitu chochote natakiwa niwe na pesa. Lakini Biblia inatuambia sio pesa inayohitajika, si ndio? Kinachohitajika ni nini? Imani. Ni dhana potofu. Dhana potofu nyingine kwamba tunatakiwa tuishi mijini ili tuweze kuwafanyia kazi ya injili watu wa wapi? Mjini. Lakini tukirudi maandiko yanasemaje? Twende wapi? Mashambani. Kwa hiyo kuishi, dhana ya kuishi mjini nayo ni dhana potofu tuliona. Zipo na dhana nyingine nyingi. Kristo anatufunulia dhana hizi kupitia mafundisho tunayoyapata kila siku. Ndio maana yanatubadilisha akili na mtazamo hatua kwa nini? Kwa hatua. Akishafanya hivyo, inawezekana hiyo njia ya kwanza ishindwe kufanya kazi. Yupo agent wa pili ambaye huyu sio mzuri. Yaani Kristo ametufunulia kwa njia ya mafundisho hivi. Kasema acha hiki na hiki, acha kula hiki na hiki hautaki. Kasema toka mjini haufanyi nini? Hautaki. Agenti wa pili anayekuja ni mbaya zaidi. Na huyu agenti ni nani? Majaribu. Si tumeiona kwa wanafunzi. Nini kilichokuja? Majaribu. Baada ya majaribu kuweza kuja wote wakafanya nini? Jaribu linapokuja ni kwa sababu Kristo anahitaji afunue roho yako, sio roho ya mwingine. Ukiona mtu amekuja amekutukana, hautahukumiwa kwa matusi uliotukanwa, utahukumiwa kwa kile ulichomjibu aliyekutukana. Amekuudhi ukampiga, hautahukumiwa kwa yeye kukuudhi, utahukumiwa kwa namna ambayo umejibiza. Na ukimpiga leo utaongezewa jaribu nyingine tena hilo hilo ili umpige tena. Mungu akufunulie kwamba hii dhana potofu unayo iko ndani yako. Nayo unahitaji kuweza kuiondoa. Tunaelewana vizuri? Si alileta na korona. Eh? Tuambie nimewaambia tokeni mjini ila mfanye nini? Tukamuelewa. Hilo anashughulika nalo kwenye nini? Matengenezo. Kwa hiyo tuna mengi ambayo bado hatujaelewa, hatujayafahamu. Atafunua moja baada ya jingine na atakuwa akifunua hata wewe unashtuka. Na ukienda kueleza watu wanaweza wakasema wewe umechanganyikiwa. Kwa nini? Kwa sababu wamejaa dhana na nadharia potofu na wako ndani ya kanisa. Na tunatakiwa kuweza kuwasaidia. Sasa nimalizie na hiki kwa sababu muda wetu umekwisha. Okay, kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 418 ndio nukuu yake ninayo itafuta hapa. Pambano Kuu ukurasa wa 410 na ngapi? Ukurasa wa 418. Nasema naomba nisome hiyo. Sasa anapokuja kuungama kwenye madhabahu, anasema damu ikiwakilisha nini? Uhai wa dhambi. Kwa hiyo tunapoungama dhambi zetu, sio kumbukumbu tu ya dhambi inayopelekwa mbinguni, ila na uhai ambao umekuwa ukituendesha kutenda hizo dhambi.
unaondolewa kwenye kazi ya matengenezo. Kwa hiyo tunapoungama tuungamie uhai. Lazima tukiri kwamba hii dhambi ni nini? Ni uhai wangu. Ni chemchemia. Kristo anaziondoa. Anazipeleka kutakatifu pa Mungu. Lakini unapofanya, unaporudia kuifanya ile dhambi, Kristo anakurudishia. Kwa sababu umemlazimisha kwamba ninaitaka hii dhambi tena. Kwa kadri tunapoungama, dhambi ile na uhai wake inaondoka. Kwa mfano ni dhambi ya uasherati. Uasherati unaondoka na uhai wake. Kwa hiyo uasherati haliwi jaribu tena kwako. Ulikuwa na dhana nyingine potofu ya namna ya kuweza kuishi. Hiyo dhana nayo anafanya nini? Anaiondoa. Haiwi tena jaribu kwako. Kama mshahara ulikuwa jaribu kwako, hauwi jaribu tena kwako. Kwa hiyo anaondoa moja baada ya nyingine. Baada ya hapo, tukitoka kwenye hii huduma ya kila siku, tuna huduma sasa ya kuweza kuziondoa zile dhambi, sio kutoka kwetu kwenda patakatifu, ila kuziondoa kutoka patakatifu kwenda kwa mbuzi wa nani? Mwasasi. Zikishaondolewa hatuwezi kutenda dhambi tena. Na hapo ndio rehema inakuwa imefanya nini? Imefungwa. Hiyo inaitwa final atonement. Patanisho wa mwisho. Sasa kwenye huu patanisho wa mwisho, yawezekana umeungama dhambi zako. Katika hukumu ya walio hai, jina lako linapoitwa, kinachoangaliwa, bado ana dhambi nyingine ameingangania kama ipo, na hizi tumrudishie. Maana haiwezekani, si wewe umeamua kuwa mbuzi wa azazeli, wewe zinarudishwa. Kwa hiyo muda pekee tulionao, swali langu ni hili, ninapoenda kuhitimisha, ni dhana ngapi potofu ulizokuwa nazo ambazo Mungu amekufunulia na unajua kwamba unatakiwa uzipigie hatua na haujazipigia hatua? Ukifanya hivyo, huko kwenye hatari, Mungu hataweza kufunulia nuru nyingine zaidi, na hapo unachelewesha kasi ya utakaso katika maisha yako. Israeli walitakiwa wasafiri siku ngapi jangwani? Siku ngapi? Ilikuwa ni wiki mbili. Nadhani ni wiki mbili. Siku 14. Walisafiri miaka mingapi? 40. Swali langu ni hili. Umejifunza kuhusu kutoka mjini au hujajifunza? Jibu unalo moyoni. Umetoka mjini. Yatoka. Au umetoka, jibu unalo. Umejifunza kuhusu matengenezo. Swali ni umefanya au hujafanya? Si wote tunao majibu. Sasa katika matengenezo, nipo kwenye shule ya Kristo au sipo? Nipo. Kristo anaponifundisha, ninakubali kubadilika au sikubali? Sikubali. Kama sikubali, ninauchelewesha mwenyewe ukovua. Yaani sio swala la kusema naomba rehema ya Mungu, hatujui rehema itakoma lini. Yale ambayo Mungu amekwisha kutufunulia katika hatua hii tuliofikia, tukubali kuweza kuyafuata. Na huo ndio usalama wetu. Amen. Hatuna usalama mwingine wote. Basi hivi, hatujui rehema itakoma lini. Na haya tuliyoyaelewa hayatatusaidia kama tumeshindwa uweza kuyachukulia tu. Bwana atusaidie sana. Bwana atupatie ushindi. Kwa kila analifunua, Bwana aendelee kutufunulia dhana na nadharia potofu nyingine ambazo tuko nazo. Mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Ataishi kwa nini? Kwa imani. Nini maana ya kuishi kwa imani? Sema neno tu na mtumishi wako atafanya nini? Atapona. Kwa hiyo imani ni kuliangalia neno tu.
na kuamini kwamba neno litakitimiza kile linachokifanya nini? Linachokisema. Roho ya unabii inasema his bindings are enablings. Mungu anapotubide, anapotusihi, yeye anatuwezesha. Tukiamini kile anachotusihi tuweze kukifanya, yeye ndio anatuwezesha tuweze kutekeleza. Bwana abariki neno la katika jina Yesu Kristo, amen. Amen.